niko now is just only to prepare you. If you look at this picture, ukija hapa utaona two lion. Ukiwa hapa hivi ni one lion. Ukija hapa ni two lion. Ile ni kubwa, hii ni dogo. Ukiwa hapa ukitazama hii ni simba moja. One lion, lakini ndani ni two lion. Ule mtengenezaji wa hii picha alikuwa anataka kukuonesha wewe ni nani. Look at this lion. Unaona ngapi? Unaona ngapi? Unaona ngapi? Unaona ngapi? Hivyo ndivyo mtu wa ndani alivyo. Hivyo ndivyo wewe ulivyo. Mtazamaji wangu unatazama katika television yako, karibu hapa ni kwa Neno Evangelism Center, makutano ya barabara ya Uhuru Highway na Haile Selassie. Nataka kuongea nawe habari za Mungu yule ambaye mimi namjua. If you want to see my God, look at my background. Ukitaka kujua ile ninakuahidi kama itafanya kazi, look at my word. Nimetoka wapi? Naenda wapi? Nimeona nini? Hapa nilikuwa na baisikeli, nimeandika number 1. Nikaenda Nyahururu, unaniona hapa? Napiga gita. Sasa hii ni amplifier. Hii ni amplifier. Na mimi ndio huyu nimekaa hapa na gita. Hii ni crusade yangu kule Nyahururu. Hapa ni 1993. Nikatoka kwenye hii, nikaingia kwenye hii. Sasa unaona promotion imetoka kwa baisikeli, nikaja hapa. Sasa hapa niko na duka. Nikaja kwa pikipiki, nilikuwa nauza kaseti na pikipiki. This 2014 nataka kuona ukibadilika. Nataka kuona ukibadilika. Huyo shetani ambaye amekuzuia, ambaye hatukumuona hapa, nataka kujua ni gani. Sema lion. Sema ndani yangu niko na Yesu. Nitashinda vita. Mpe makofi ya kilo Yesu. Nikatoka kwa hii, nikaja kwa hii. This one. Hii ndio gari yangu ya kwanza. Toyota. Nilikuwa na gari ingine kabla hii mtu alinipatia. After 6 months nilipouza pikipiki yangu nikatengeneza hiyo gari. After 6 months akanikuta kwa crusade kule Mshomoroni. Akachukua ile gari yangu. Akaniambia wacha tufike hapa ninarudi. Hakurudi. Hapa niko na duka sasa, mimi ndio ninalipa kanisa. Hata ukiangalia utaona niko na kitambi kidogo. Na nimejua kumash. All of a sudden nikatoka kwa hii duka. Mimi ndio huyu. Huyu ndio Bishop Wafula. Sasa hapa nimepeana hii duka kwa washirika wangu, nikaenda zero. Hapa nimetoka maombi siku 6. Nikakutana na mtu. Hapa niko na mapeni kama I think 50 ama 70 shillings. Sasa ninapunguza njia ndio nifike pale Pakistan. Nilikuwa nimetoka kule Gorilla, Mombasa, kule State House. Sasa napitia hapo, nikapitia, nataka nifike hapo Buxton. Ndio niingie gari, ama nifuke bridge ya Nyali, nichukulie gari ya Bombolulu hapo. Tulikuwa tumekuja na Wafula. After kuachana na Wafula, ndio nilikutana na mtu. Akaniuliza, kwani nganga uligojeka? Ni jamaa yangu. Kisa, kai nganga waro walile? Nikamwambia pana, nisimgonjwa. Alipogeuka tu hivi tukawachana, sauti ya Bwana ikaniambia nitakubariki na nitakuinua. Sema amen.
Sasa kutoka hapo ndio mimi huyu. Sasa hapa niko Chandaria. Look at this man. Sema nimeitwa mbali. Mpe Yesu makofi ya kilo. Look at this man. Come on, somebody. This guy is, my God. This is unbelievable. I can't believe this. Look at this man, then look at this man. Wale mko kwa television, wewe unasikia tu watu wakiongea mambo ya nganga, ya nganga, ya sadaka, ya nini. We serve God. Tumemtumikia Mungu. Kufika hapa tumemtumikia Mungu na tumemwona huyu Mungu wetu ambaye tunahubiri habari zake. Look at this man. He is shaking hand with the top guy. Look at this. Number one, number two, number three, number four, number six. Angalia bulldozer hii. Inabomoa kanisa. Hapa nilikuwa kwa Obama kule. Nikaambiwa na secretary, unajua kanisa inabomolewa? Ikaenda chini. Bwana kaniambia, ukijaribu kubadilisha ndege, nitawachana na wewe. Nilikaa the whole month. Mimi nakwambia kuanzia leo, usibabaishwe, babaisha wewe. Usitishwe, tisha wewe. Shemeni, inawezekana. Shema, ninalegeshewa. Afya yangu, mali yangu, huduma yangu, 2014 ninalegeshewa. Wapende washipende. It is my year. Makofi ya vigelegele. My fellow Kenyans, this is Apostle Ng'ang'a. Nimetoka mbali. Wewe wachana na mimi tu. This is my vision. This is what I have in my mind. This is what. Look at this guy. Anakaa hapa na ana hiyo kazi. My God. Look at this man. Na huyu mtu ndiye Mungu anakwenda kutumia Nairobi. Look at this man. Na huyu ndiye anaambia watu, nimeona Mungu. Mungu amenituma, Mungu. What is
Yesu lakini Mungu ameniokoa. Mwaka jana niliteseka, marafiki walinitoroka, lakini Mungu amenikumbuka. Marafiki wangu walinitoroka, lakini Mungu amenikumbuka. Shida nyingi nilizopitia, lakini Mungu ameniokoa. Haleluya, haleluya Bwana Yesu, haleluya Mfalme wa mafalme, haleluya King and King and King and King and Lord Almighty, haleluya Jesus. Hallelujah, ni wimbo mpya, hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, you are the mighty King and Lord Almighty. Oh. Mwaka jana nilisumbuka, lakini Mungu walinitoroka, lakini Mungu ameniokoa. Mambo mengi yalinisumbuka, lakini Mungu ameniokoa. Une wagereire Mungu Baba, ni wagereire Mungu, ni wagereire Mwathani, Jesu ni wagereire Mwathani, ni wagereire Mwathani, haleluya, Jesus, oh King and King. Nia moyo wangu nakulilia Mungu, Bwana nikikuita wanaokoa. Ule Mombasa nikulilia Mungu, Bwana nikakuita wanaokoa. Sasa ninakulilia Mungu wangu, Bwana nikikuita Bwana kasika. Ule Mombasa nikulilia Mungu, Bwana nikakuita Bwana kasika. Hata sasa nakulilia Mungu wangu, Bwana nikikuita Bwana ukasikie. Nia moyo wangu nakulilia Mungu wangu, Bwana nikikuita Bwana ukasikie. Hallelujah. Hallelujah.
Alleluia. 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 Tunakushukuru Baba kwa sababu umetenda miujiza. Asante kwa ajili ya kazi yako, asante kwa ajili ya mpango ulionao. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya anga mpya. Asante kwa ajili ya kila kazi ambayo umeamrisha itendeke. Asante kwa ajili ya kuokoa, asante kwa ajili